Bwana asifiwe. Oh, sorry. Mambo? Kwa sana. Naitwa nani? Naitwa Blue. Mimi naitwa Boy. Bila bila chat. Eh. Sasa tutazungatia. Go dwili. Mimi na wewe atuendani. Ukiniangalia tunaweza run na wewe. Ebu jiangalia tabia. Wan. Sijui angalia vizuri. Na shida gani? Nataka tuende picnic tu tunaomba ama? Si. Tafanya nini kwa hiyo? Acha tuanze hapo. Napenda kusoma Bible na wewe. Hobi yako? Mna kuimba. Ile jua tu tusimalizie. Na kwa fun tunapenda kufanya nini? Nenda kuosha chacha kwa fun. Sikia sasa. Hakuna kitu kingine unaweza fanya hapa usipokuwa kuosha chacha. Kila kitu ni kanisa, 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 kanisa. Too much church, too much church. Ah, end of the day to prayer party. Come on, wewe. Ten. Ah. Ndio basi nikatafuta wangetoa. Ah.